Ndugu zanguni, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtume wake Muhammad alayhi salatu wa salam, leo hii insha Allahu taala tutakumbushana kidogo, na kulingana na wakati vile tunajua leo hii ni siku iliyobarikiwa, ni siku ambaye imetiliwa baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ambaye ndani yake mtume anasema fihi sa'atul ijaba, kuna saa, kuna wakati ambao mja akikutana na hiyo wakati, basi dua yake yote inabokolewa bila kurudishwa. Wa ulama wanasema wakati hiyo inakuwa baina al-maghribi ma yabda'u ba'da al-asri ila ghurubi shams, ni kuanzia baada ya alasiri baka jua izame, baka ifikwe wakati ya maghrib. Kwa hivyo siku kama hii, kisha mtume ameamrisha alayhi salatu wasalam tukithirishe kumusalia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, ama kwa ufupi Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad, kwa ufupi ndio mtume anasema yoyote ambaye atakayenisalia mara moja, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamusalia. Ina maana Mungu anakuba yeye maghfira na thawabu mara kumi. Unamusalia mtume mara moja, unabata thawabu mara kumi, maghfira mara kumi. Hiyo daraja kubwa sana, hiyo daraja kubwa sana, hasa siku kama hii. Mtume alayhi salatu wasalam anasema siku yenu bora zaidi na iko na baraka zaidi, yauma aljum'ati faakthiru alayya fihi min as-salat. Na hii sali unafanya na belekwa kwa mtume, naambiwa fulani bana amefanya kiasi fulani na fulani amefanya kiasi fulani. Hii daraja ni kubwa sana. Khutba ya leo insha Allahu taala inaguza al-khasaratu al-haqiqiyya, hasara, hasara ambaye ya ukweli. Dunia hii tunaona kila siku tunakimbiza, na hakuna mtu ambaye ametosheka na hii dunia na amewahi kusema basi mimi niko na ghorofa tano nne, na niko na matarela fulani na fulani, na niko na factory fulani na fulani, waacha basi mimi nijitulize. Unaona, wacha nielekee kule misikitini nifanye tu ibada, mara minasali, mara nasoma Qur'ani, mara nafanya istighfar, nikae itikaf nisitoke isipokuwa wakati ya kutafuta chakula. Bas, muliwahi kuona mtu kama hiyo? Hakuna. Idha zada dirhamun zada alhawa, kama shilingi moja leo amekuongezeka, basi matamanio ya nafsi huwa inazidi zaidi. Mtu anakimbia tu, anakimbia tu, anakimbia tu, anakimbia tu, na hii dunia inatoroka. Kwa hivyo kama unataka dunia ikutafute na ubate thawabu na maghfira, basi wewe wakati yako kota trikota unagawa sehemu nne, sehemu tatu, ama nusu batia akhira yako, nusu batia dunia. Hiyo ndio dini inatuamrisha insha Allahu taala. Ikhwani, katika hii dunia tunajua kulingana vile ya, vile sisi yenyewe tunafikiria, yule amefanikiwa mafanikio iliyo sawasawa tunaona ni yule ambaye amebahatiwa dunia kwa hali yote, lakini sio hivyo. Yule amefanikiwa ni yule ambaye amefanya subra juu ya ibada. Mtume anasema nini? Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani, au kama qala alayhi salatu wasalam. Mtume anasema alkayyisu man dana nafsa, yule mwenye akili tele ni yule ambaye amethibitisha, amezuia nafsi yake juu ya ibada. Man dana nafsahu ay ala alibada,
kisha wa amila lima ba'da al-maut, akafanya akatenda matendo ambaye inamufaidisha baada ya mauti, baada ya amekutana na mauti, baada ya ameenda mbele ya haki, baada ya amezika amezikwa kule kaburini, amefanya kitendo kama hile. Wa amila lima ba'da al-maut, lezi ni nani sasa? Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha, yule lezi ambaye aina faida yoyote ni yule ambaye anafata matamanio ya nafsi. Anakaa chini ya ukuta, nafsi inamwambia kuja ujitulize, nafsi anamwambia kunywa maji baridi, kunywa chai, fanya tu istarehe yako sawa sawa, wewe acha mambo ya sarani mara nyingine, utasali tu mara nyingine, unafunga Ramadhan mara nyingine, utasikiliza Qurani mara nyingine, wewe bado wewe ni mdogo, ni kijana, wewe ni barobaro, wacha ufike Maka 50, 40 ndio unatubu. Nani amekuahidi utafika wakati hiyo? Mani alladhi ahida lak annaka satablu 50 wa akthar? La ahad. Na Mtume anasema nini? A'maru ummati ma baina 60 wa 70 fa qalilu man yujawizuha. Umri za umma wangu Mtume anasema ni kati yani 70 na 60. Ni wachache sana wale ambao wanavuka hilo 70. Tunaona watu wengi wanafariki wakiwa na umri mdogo sana. Maka 50, maka 30. Kwa hivyo usije mtu anajimambia wewe bado ni mdogo, kwa sababu wewe ni mdogo yani mauti iko mbali na wewe. Kwa hivyo mauti haikuangi na kijana, haikuangi na barobaro, haikuangi na mzee, haikuangi na ule mtoto mdogo mchanga, hakuna. Kila moja idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, itakabofika wakati yao ya kuondolewa ile roho. Mungu anasema nini? La yastakhiruna sa'a, hatuwezi chelewisha saa moja, na hatuwezi kumuongezea masaa fulani, hakuna. Kuisha imeisha. Sasa wewe umetayarisha nini? Hii ndio swali. Mungu amekupa afya, amekupa mali, amekupa watoto, amekupa usalama, amekupa kila la heri. Sasa wewe umebatia nini? Umejitangulizia nini wewe mwenyewe? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzanu. Unaona? Mujihisabie, kila moja ajihisabie kabla hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufika. Na mubime kibimo iliyo sawasawa kabla kipimo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikufika. Ni mzuri mara ngine mtu akae peke yake. Je, hiyo siku tatu ulitanguliza ulisali sala ya faradhi pamoja na jamaa mara ngapi? Umesoma kitabu cha Qur'ani mara ngapi? Umeenda kutembelea kuzuru familia mara ngapi? Umetoa sadaka shilingi 20 ama 10 zaidi mara ngapi? Waltandhur nafsu ma qaddamat lighat. Mungu anasema hii nafsi itizame, ifatilie zaidi. Unaona nini? Ma qaddamat lighat, je imejitangulizia nini keshoe? Ukisikia kwa Qur'ani ghad, ina maana ni siku ya kiyama. Ma qaddamat lighad. Ndugu zanguni, dunia hii kuzaliwa ni bahati, lakini kifo ni lazima. Na hakuna mtu anaweza kidhibisha akiwa Muislamu na akiwa mukafiri aseme hakuna kifo. Wote ulimwengu wote wako na hakika na wanaamini kuna kitu inaitwa nini? Kifo. Ndio Umar ibn Khattab anasema kila siku inasemekana fulani amefariki, fulani amefariki, tunaenda kumuzika, tunaenda kumuzika. Anasema wala budda an yati ya yawmu yuqalu mata fihi Umar, basi halina shaka kuna siku tu itakayokuja watu watakuja kusema Umar ibn Khattab amirul mu'minin ndio leo amefariki.
kwa sababu hii kifo unaona leo inasemekana ni fulani, kesho ni wewe, ni mimi. Ni hivyo tu inazunguka. Leo tunasikia fulani amefariki, tunasema Allah rahma, Mungu akupe rehema yake, kweli hiyo mtu ameenda mbele ya haki. Tunasema namna hiyo, na watu leo kesho wataongelea juu yako namna hiyo, ndugu zangu. Kwa hivyo tumetayarisha nini? Naona hiyo jambo ya kufikiria mambo ya mauti ili pia tufanye bidii ni muhimu sana. Basi kulingana na wakati ambaye insha Allah Taala nimebatiwa, naona imeisha. Kuanzia saa hii insha Allah Taala itakuwa tu mambo ya khutba insha Allah. Kawaida ni itakuwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini translation yake tafsiri tumebata already. Kama umebata hii mawaidha na ujue ile khutba ya Kiarabu bado inaongelea nini? Inaongelea hii ambaye tuliongelea sai sai. Hii ndio kweli wa mambo. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika njia iliyo sawa sawa. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe njia iliyonyoroka, atuthibitishe na tuonyeshe njia ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa salam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.